السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجيئ محمد أبو بكر East Africa Consulting. Leo tutakuja kuonesha mbinu ya pili sahali ya kuangalia mwezi. Tutatumia magnetic compass. Njia hii ni njia sahali kabisa. Leo tukiangalia katika apps za kuonesha mwezi, tazama 250 degrees, azimuth ya 250 degrees. Tunakuja kwenye compass, tunaweka 250 degrees. Tukishaweka compass 250 degrees, kisha tunaitia hino ndani ya kuelekea north, alafu alama yetu itakuwa ni kuelekea hino, arrow ndio itakuwa inatuelekeza kwenye maeneo ya mwezi. Tunaangalia alama gani ambayo arrow ina point kule, kisha hiyo ndio inakuwa alama yetu ambayo tutajua mwezi itakuwa juu. Baada ya tushajua alama, tunakisia height ya 15 degrees kwa sababu leo mwezi itazama 7:30 saa moja na nusu, na jua itazama saa sita saa 12 unusu, kumaanisha kuwa mwezi itabakia kwa muda wa 60 minutes, na saa 12 na nusu mwezi itakuwa iko 15 degrees juu. Kwa hivyo tunakisia 15 degrees na alama yetu ni ile building ambayo tumeona arrow imepoint. Wakati jua imezama, background imeanza kuwa giza kidogo, tunakuja na telescope yetu ama binoculars yetu. Alama yetu ni ile building, tunapanda juu kiasi ya 15 degrees. Hatuendi zaidi juu, poteza wakati, ama kwenda kushoto na kulia. Tuna deal na hiyo area. Na kila every 4 minutes mwezi inashuka 1 degree paka inapotea. Hiyo ndio njia yetu ya pili ambayo tumeweza kuonesha. Alhamdulillah rabbil alamin.